to the public yo ami iko ijini yangu angu ya naitwa of gue na mimi kwa majin ni nijugude sawa kwa ijini yangu iko mimi na tuko na ngesh so ngesh kwanza kabla tuchape ngesh ningependa ku kuti hapo wangiza hapo hivyo tumehesabii 1 mpaka 5 mpaka 5 unaweza hesabia kaa 1 inaitwa one kaa ni mtu inaitwa out 3 inaitwa red 4 inaitwa off 5 inaitwa if so na bado unaweza ona kuna msia kuna ujinga hivi kuna ugun yani unugu kuna ugun na cheki bado unaweza kuwa bado unataka kumwambia msia kunisaidia na simu yangu namwambia aje ndio msia nisaidie na imus nakave mimi hapa niko na simu yangu sio hiyo ni kama nasema niko na imus alafu bado unaweza kuwa unataka kumwambia msia aje na kuhit mwambia tena kuhe na kwambia sema nimepata yeye ninamsumbua nataka kumwambia yeye mimi nakupenda namwambia aje si unamwambia vole iu nimewachanua bado alafu bado unaweza kuwa umetokea hivi msee umepatana na msee hivi anataka kukupima hivi anataka unamwambia nakuchapa isuku nitakuchapa kisu unacheki alafu bado unaweza kuwa hivi bado unataka msee akupiga bado ngii bado unaweza kama haitoka itoka hiyo ni kusema itoka sasa ndio sasa unamwambia chapa koida alichapa koida alafu sasa unaweza kwa bado una made hivi unatafuta kija vacant sasa hapo na kama nakuuliza kuna ndakava na huko diplo zenyu kuna ndakava ama janda kindakava kuna kija vacant.